Oya, mliuza, unasema uliuza ngapi? Ah, mia kwangu niliuza 1.4. Yeah, 1.4 mwanangu. Oya, nakuwaje? Nakupigia simu Unatumika tu muda wote. Hebu ngoja kwanza. Kuna badili ya maana Unatumika muda wote simu napiga mwanangu Unatumika muda. Babu. Mimi Natumika au simu. Unakosa hela hapo kwetu. Oh babu, mimi Natumika mimi au Natumika simu? Niko napiga hapo Unatumika. Mimi Natumika au simu? Niko Natumika hapo. Oh babu, Inatumika simu sio mimi ujue. Angalia jina lako. Oh babu. Oh. Oh. Tuheshimiane babu. Kwa hiyo mimi Natumika. Uliko Natumika. Oh babu. Oh. Basi bwana. Ya ishe. Ngeni ni. Natumika simu fala wewe.